Leo nimeona ni muhimu nikutane nanyi nikiwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum ili kuelezea umma kupitia kwenu utekelezaji wa shughuli za maendeleo na fursa mbalimbali kwa makundi maalum yakiwemo wanawake, vijana, watoto, wazee, wajane, wagane na wafanya biashara ndogo ndogo chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa niweke sawa, tusichanganye masuala ya vijana yana wizara yake mahususi ya vijana, lakini kuna sehemu tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba masuala haya yanakwenda vizuri, kwa sababu masuala ya vijana ni mtambuka, yapo kwenye sekta zote tulizonazo nchini. Hivyo nami nitayagusia. Ndugu waandishi wa habari, Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050 inalenga kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea kwa kuwekeza zaidi kwenye sekta zinazoajiri watu wengi. Sekta hizo ni pamoja na kilimo, utalii, viwanda, ujenzi, michezo na sanaa za ubunifu na madini. Kwa msingi huo, mwelekeo wa serikali katika uwekezaji kwenye sekta hizo unatarajiwa kuongeza fursa za kiuchumi ikiwemo kwa makundi maalum. Ndugu waandishi wa habari, nitoe wito kwa jamii kuvitumia vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii na maendeleo ya jamii ufundi ambavyo ni Rungemba, Ruaha Iringa, Mlale iko Ruvuma, Mabugai kiko Tanga, Uyole kiko Mbeya, Monduli kipo kwa Arusha, Misungwi kipo Mwanza na Buhare kiko mkoa wa Mara, pamoja na taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru ambayo iko Arusha, ili jamii iweze kupata maarifa na ujuzi utakaochangia kujiletea maendeleo kwa kujiajiri, kuajiri na kuajiriwa pia na kuajiri wengine. Nataka niseme kwamba vyuo hivi huwa vina program kwenda kwenye jamii, kwenda kupeleka dhana nzima ya masuala ya maendeleo ya jamii. Hivyo basi jamii ni waombe, mnapoona vyuo hivi vikija kuwafikia kwenye jamii, mvipe ushirikiano. Vina mengi vya kuweza kuwafanya mpate mwelekeo chanya wa kuzifikia fursa za maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, ili kuwa na taifa lenye wananchi wazalendo wanaozingatia maadili ya kijamii, ni muhimu kuwekeza katika malezi na makuzi bora ya watoto. Katika kufikia lengo hilo, serikali inaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo kutoa elimu ya malezi kupitia mwongozo wa wajibu wa wazazi na walezi katika malezi na matunzo ya watoto na familia. Na hadi kufikia Disemba 2025, wataalamu wote ngazi ya mkoa na halmashauri wameshapatiwa mafunzo kuhusu mwongozo huo ili wapeleke ujumbe huo katika jamii, na sisi tutaendelea kujielekeza vilivyo kuhakikisha kwamba familia zetu zinajengwa imara na watoto watokanao na familia hizi wanakuwa bora zaidi walioandaliwa kwa ajili ya kuweza kuwa tunu ya taifa hili kuelekea mwaka 2050 waweze kutekeleza dira hii vizuri zaidi. Ndugu waandishi wa habari, ninasisitiza umuhimu wa wazazi wote wawili, baba na mama, kushirikiana katika kuwalea watoto ili kufikia ukuaji timilifu kimwili, kiakili na kisaikolojia. Vile vile ni muhimu kwa wazazi au walezi na jamii kuwa karibu na watoto wao, kwa sababu watakuwa wanatengeneza muunganiko, yani bond, na hivyo kuwezesha upendo toshelevu wa mtoto na wazazi au walezi wake. Kukosekana kwa hiyo bondi kunapelekea watoto kutokuwa na upendo kwa wazazi walezi wao, hasa wanapokuwa watu wazima, na kuwatelekeza hao wazazi wao. Ndugu waandishi wa habari, katika kuimarisha wajibu wa wazazi katika malezi ya vijana balehe, serikali inatekeleza program ya malezi ya vijana balehe inayojulikana kama Furaha Teen
inayotekelezwa kwa majaribio katika mikoa ya Songwe na Mbeya. Kupitia programu hiyo, wazazi wanafundishwa mbinu za kuwalea na kuwaongoza watoto wao ili waweze kukabiliana na changamoto za ujana balehe. Na programu hii inakusudiwa kusambaa katika mikoa yote. Aidha, natoa wito kwa wazazi kuhusu umuhimu wa kuwasikiliza na kuwashirikisha vijana wao katika shughuli mbalimbali za kifamilia na kijamii, sambamba na kuongoza kwenye masuala mbalimbali ya kijamii na kiuchumi, ili kuwaepusha na tabia na mwenendo au mienendo isiyofaa katika jamii. Kama serikali inavyokuwa na mipango na mikakati yake, hivyo hivyo kwenye familia tunatarajia tuwe na mipango na mikakati ya kuwachukua vijana wetu, watoto wetu, kuwaingiza katika ratiba zetu, waweze kupata mwanga wa shughuli za kifamilia na kijamii zinazofanyika, ili baadaye na wao wakija kuwa waanzilishi wa familia zao waweze kufanya vema zaidi pasipo kutetereka. Ndugu waandishi wa habari, katika kujenga jamii yenye usawa na yenye haki, ni muhimu pia kuzingatia usawa wa kijinsia katika nyanja zote za maisha. Kwa kutambua hilo, serikali imeweka mazingira rafiki na wezeshi kwa makundi maalum, hususan wanawake, kushiriki kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali za uongozi, kuendelea kuweka mifumo ya kukuza vipaji kwa wasichana na wanawake, na kutoa mafunzo endelevu ya uongozi na utawala bora. Na hapa niweke sawa, haimaanishi kwamba tunapokuza vipaji vya wasichana na wanawake kwamba tunawaweka pembeni watoto wa kiume. Ni kwa sababu tu ya takwimu zilionekana zinaelemea sana upande wa wasichana na wanawake kuwa nyuma kimaendeleo. Lakini hata hivyo, katika sera tulioifanya toleo la mwaka 2023 tayari tumeingiza masuala ya ushirikishwaji wanaume, ili tusiwaache nyuma watoto wa kiume, nao wawe sehemu ya kutekeleza kwa kina mwelekeo huu wa usawa wa kijinsia. Ndugu waandishi wa habari, serikali imeendelea kutekeleza miradi, programu na kampeni mbalimbali katika jamii zinazohusu huduma za malezi, hifadhi ya jamii, unasihi, afya ya akili, msaada wa kisaikolojia na kijamii, elimu lishe, matunzo ya watoto, marekebisho ya tabia, utengamao, ulinzi wa watoto na wazee, huduma za uangalizi wa wafungwa na mahabusu, usuluhishi wa migogoro ya ndoa na familia, kuunganisha wahudumiwa katika familia na jamii, na kuwaunganisha wahitaji na watoa huduma mtambuka. Utoaji wa huduma ya ulinzi na matunzo kwa wazee na wasiojiweza imeendelea kutekelezwa kwa ufanisi mkubwa unaohusisha serikali na watoa huduma binafsi. Katika kipindi cha mwaka 2022 hadi mwaka 2025, wizara imetoa huduma za msingi za chakula, malazi, mavazi na matibabu, utoaji bima ya afya bila malipo, ambapo jumla ya wazee milioni 1,256,544 wamepatiwa vitambulisho vya matibabu bila malipo pamoja na bima za afya. Aidha, serikali inaendelea kutoa huduma za matunzo kwa wazee katika makazi ya wazee 13 yanayomilikiwa na serikali, ambayo ni makazi ya wazee Kibirizi ipo Kigoma, Njoro yapo Kilimanjaro, Kola Ndoto yapo Shinyanga, Bukumbi yapo Mwanza, Ipuli yako Tabora, Funga yapo Morogoro, Mwanzage, Misufini haya yapo Tanga, Nunge ni hapa Dar es Salaam, Nyabange yako mkoani Mara, Kilima yako mkoani Kagera, Suka Mahela ni makazi yaliyopo mkoani Singida, na Magugu makazi yako Manyara, na yote haya yana jumla ya wazee 245, wa kiume 147, wa kike 98. Aidha, wizara imeendelea kufanya ufuatiliaji wa huduma kwa wazee 279 walio katika makazi ya wazee 16 yanayomilikiwa na taasisi binafsi, ambapo huko wanaume ni 118 na wanawake ni 161. Ndugu waandishi wa habari, serikali inatekeleza sera ya taifa ya wazee ya mwaka 2003 toleo la mwaka 2024, ambapo pamoja na mambo mengine imeanzisha mabaraza ya wazee, ambayo ni majukwaa muhimu kwa ajili ya wazee kujadili mambo yao pamoja na kutoa maoni na ushauri katika masuala ya kijamii. Hadi kufikia mwaka 2025 tuna mabaraza ya wazee 20,768, sawa na 98% ya malengo ya mabaraza hayo. Idadi yake yameanzishwa kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi za mitaa, kata, halmashauri, mikoa hadi taifa. Hivyo natoa wito kwa jamii kuyatumia mabaraza ya wazee
katika kurithisha jamii maarifa, mila na desturi chanya na maadili mema. Na hapa niseme mwelekeo wetu ni kuhakikisha mabaraza haya yanasimama, yanakuwa na sauti, yanaweza kuwakilisha wazee wengine katika maamuzi mbalimbali yanayofanywa na serikali kupitia sera ambayo nao wameshiriki vizuri sana kuitengeneza. Ndugu waandishi wa habari, serikali inaendelea kusajili na kufanya ufuatiliaji wa makao ya watoto na vituo vya kulelea watoto wadogo mchana ambavyo hutoa huduma za ulinzi na usalama wa mtoto. Hadi kufikia Novemba 2025, jumla ya makao ya watoto 404 na vituo vya kulelea watoto wadogo mchana yani daycare centers 4595 vimesajiliwa. Nichukue fursa hii kuhamasisha jamii kuanzisha kusajili na kutumia vituo vya kulelea watoto wadogo mchana daycare centers kwa ajili ya huduma za uchangamshi na malezi ya watoto. Ndugu waandishi wa habari, serikali inaendelea kutoa huduma ya malezi ya kambo na kuasili kwa ajili ya watoto waliokosa malezi katika ngazi ya familia kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vifo vya wazazi, watoto ambao wametelekezwa na wazazi wao, na tunaona wengine wanatupa watoto. Takwimu zinaonyesha huduma za malezi ya kambo na kuasili zimeongezeka kutoka watoto 85 mwaka 2022 hadi kufikia watoto 562, wavulana 279 na wasichana 283 mwaka 2025. Hivyo natoa wito kwa familia zenye uhitaji wa kutoa huduma ya malezi ya kambo na kuasili kuwasilisha maombi yao kwa kamishna wa ustawi wa jamii kupitia halmashauri zao. Na hapa nisisitize, wakati wengine wanatelekeza watoto, wakati wengine wanapanga kutupa watoto, wakati wengine hawataki kujihusisha na masuala ya watoto na Mungu kawapa neema ya kupata watoto, wakumbuke kwamba kuna wengine wanahitaji hao watoto. Isiwe kawaida na isiwe sawa kutelekeza kutupa watoto wakati tunapata maombi ya watu wanaohitaji kulea watoto. Hivyo tutumie halmashauri zetu, ofisi za maafisa ustawi wa jamii wetu kama watoto hao wana changamoto, ili taratibu za kisheria zifuate, waweze kuwa katika mikono salama ya malezi mbadala. Ndugu waandishi wa habari, serikali imeendelea na jitihada za kuimarisha taasisi ya familia na ndoa, ambapo wizara imeandaa mwongozo wa taifa wa uendeshaji, usimamizi na uratibu wa mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa mwaka 2023. Kupitia mwongozo huo, migogoro ya ndoa iliyotatuliwa imeongezeka kutoka migogoro 12,068 kwa mwaka 2022 hadi migogoro 100,464 kufikia Juni 2025. Mnaweza mkaona kazi kubwa inayofanywa na wizara hii kupitia maafisa wa ustawi wa jamii wa kuleta utengamao wa familia. Na hii haina maana kwamba tunataka migogoro iendelee. Tunaomba watu waimalize migogoro yao kwa amani kupitia viongozi wa dini, wazazi, watu wenye hekima, lakini wakishindwa wasogee kwa wataalamu wetu ambao wanaweza wakashughulika na migogoro hii na kuimaliza, kwa sababu ndani yake kunaweza kukaa kuna mambo mengi yanayohitaji usaidizi wa mifumo mbalimbali ya kisekta ili ile migogoro iweze kuisha. Ndugu waandishi wa habari, utekelezaji wa kampeni za kijamii zinazolenga kuhamasisha ushiriki wa jamii katika kukabiliana na kupinga vitendo vya ukatili, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali hususan vikundi vya mashujaa wa maendeleo ya ustawi wa jamii, SMAUJATA, Sauti ya Watoto Tanzania, SAWATA, Malezi Bora Network na Lemachu vimeweza kuibuka. Maana yake tuna hazina kubwa ya jamii ya kizalendo kabisa ambayo inaunga mkono serikali katika kufikia malengo yake na ustawi wao wenyewe jamii. Na hivi ni vikundi ambavyo vilitokea baada ya kuundwa hii wizara. Maana yake waliipokea na kuibeba, kuiweka moyoni na kufanya nayo kazi. Kwa hiyo mafanikio yake hayawezi kutengwa na ushirikiano wa vikundi hivi, na bado tunavihitaji, tutaendelea navyo mbele. Vimeweza kuibua na kukemea na kutoa elimu kwa jamii kuhusu vitendo vya ukatili. Aidha, tangu kuanzishwa kwa kampeni hizo, jumla ya matukio 799 yameripotiwa na kushughulikiwa. Wizara imeendelea kuwajengea uwezo wa wataalamu wa sekta mbalimbali kuhusu masuala ya kukabiliana na vitendo vya ukatili, hususani polisi jamii 4542, wasimamizi wa mashauri ya watoto kujitolea 15255, wahudumu wa afya 10,534, maafisa ustawi wa jamii 1342,
walimu wa unasihi na malezi 13,636 na wasimamizi wa mashauri katika ngazi ya jamii 2,755. Kupitia sera ya taifa ya jinsia na maendeleo ya wanawake ya mwaka 2023, serikali ina jukumu la kuhakikisha ongezeko la wanawake katika uongozi na maamuzi kwenye nyanja zote, ikiwemo kushirikiana na vyama vya siasa, kuimarisha ushiriki wao katika siasa. Katika kufanya hivyo, serikali inahimiza vyama kuandaa sera za ndani zinazohakikisha nafasi za uongozi zinakuwa wazi kwa wanawake. Taratibu za uteuzi wa wagombea zinakuwa zisizo na ubaguzi, na kanuni za maadili ya kisiasa zinawalinda wanawake dhidi ya kauli au vitendo vya udhalilishaji. Serikali pia imeendelea kuweka mazingira wezeshi ya ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi, ikiwemo kuwajengea uwezo katika masuala ya uongozi. Hatua hizi zote zina lengo la kuongeza idadi ya wanawake wanaoshika nafasi za maamuzi, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050 na mikakati ya kukuza usawa wa kijinsia nchini. Kwa mfano, kwa mwaka 2025, idadi ya wabunge wanawake imeongezeka kutoka 37.5 hadi kufikia 40.5. Ndugu waandishi wa habari, serikali inahamasisha uundaji na uhuishaji na uendeshaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ambayo yapo kuanzia ngazi ya vijiji, mtaa, kata, wilaya na mkoa. Na kipindi cha mwaka 2020 hadi kufikia 2025, jumla ya majukwaa 15,147 yameanzishwa na shabani kufikia majukwaa 20,748. Lengo la majukwaa haya ni kuongeza chachu kwa wanawake ya kujifunza masuala ya ujasiriamali, elimu ya fedha na uwekezaji, kutambua fursa, pamoja na kubadilishana uzoefu na mbinu za biashara. Vile vile, majukwaa hayo yanatumika kutoa elimu ya malezi bora kwa watoto na vijana, uzalendo, ili kuendeleza kuenzi amani na usalama wa taifa letu. Serikali kupitia wizara inayoiongoza inaendelea kutekeleza kikamilifu majukumu yake ya kusajili na kuratibu mashirika yasiyo ya kiserikali, kufuatilia na kutathmini shughuli na miradi yao, kuhakikisha uwajibikaji na uwazi katika matumizi ya rasilimali, pamoja na kusimamia uzingatiaji wa sheria na sera za taifa, ikiwemo sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2001 na mwongozo wa uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali wa mwaka 2023. Lengo ni kuhakikisha mashirika hayo yanachangia kwa dhati maendeleo ya jamii, utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa 2050 na kudumisha uwajibikaji wa kijamii. Hapa tunaona kwamba serikali inafanya kazi pamoja na wadau wa maendeleo. Katika eneo la uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, serikali imeendelea kuboresha huduma za usajili wa mashirika hayo ili kupata taarifa za mashirika husika na wadau kiganjani kupitia ramani ya kidigitali iliyomo ndani ya mfumo wa usajili. Tuna ramani ya kidigitali, yani unaingia www.nis.jamii.go.tz, unaingia kwenye uwanja wa mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Tanzania. Vile vile, katika kuboresha utendaji wa mashirika haya, serikali imeanzisha dawati la uratibu wa shughuli zinazotekelezwa na mashirika yasiyo ya kiserikali ndani ya wizara za kisekta na sekta binafsi, mfano mabenki, ili kuimarisha uhusiano, ubia na utoaji wa huduma kwa wakati, na kuratibu majukwaa ya mashirika hayo, ambapo hukutanisha mashirika haya yasiyo ya kiserikali, serikali na wadau wengine ili kujadili utekelezaji wa vipaumbele na masuala mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya kuimarisha sekta ya mashirika haya. Katika hatua nyingine, kupitia miradi inayotekelezwa na mashirika hayo kwa mwaka 2024 pekee, jumla ya ajira 8,000 zimetengenezwa, hivyo kupunguza changamoto ya ajira kwa jamii. Napenda kutumia fursa hii kuyapongeza mashirika yote haya yaliyochangia upatikanaji wa ajira hizo. Serikali itaendelea kufanya kazi na mashirika haya na kuyatumia katika kutekeleza shughuli za maendeleo kwa ubia na serikali kwa kutumia mifumo mbalimbali ya mashirikiano, ikiwemo mfumo wa social contracting. Mfumo huo umeonyesha kuwa na manufaa zaidi kwa pande zote mbili kwa kunufaika na miradi inayotekelezwa na serikali kwa kutumia ujuzi na uzoefu wa mashirika, jambo ambalo linaenda sambamba na malengo ya dira ya maendeleo ya taifa 2050 ya kuimarisha uchumi wa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, serikali kupitia mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, tunaita MTAKUWA phase ya pili,
hususan kuhusu mila na desturi, imekuwa ikiendesha majadiliano ya mila na desturi kwenye jamii kwa lengo la kuelimisha na kuhamasisha jamii kubadili fikra na mitazamo hasi juu ya malezi na makuzi ya vijana, ili kuwajengea vijana moyo wa uzalendo na kupenda nchi yao, ambapo jumla ya wasichana 8956 na wavulana 6994 wamefikiwa katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2025. Majadiliano hayo yanafanyika nchi nzima kupitia wadau mbalimbali wa kupinga ukatili na maafisa maendeleo ya jamii waliopo ngazi ya mikoa na halmashauri za wilaya zote nchini. Unakuta vijana wetu wana maswali mengi ambayo yangewafanya wapambanue mambo, waelewe, waweze kuchukua hatua za maendeleo, wanakuwa hawafahamu. Kwa hiyo kupitia majadiliano haya tuna imani kwamba tutapokea maswali yao, maoni yao, tutajadili, watakuwa wanaelewa kwa undani mwelekeo wa taifa lao pamoja na mustakabali wa maendeleo yao na ustawi kwa ujumla. Ndugu wanahabari, vile vile serikali inatekeleza ajenda ya taifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo ya vijana balehe nchini, ambayo ajenda hii ilianza mwaka 2021 inakwenda mpaka mwaka 2025 na tutafanya tathmini mwaka 2026. Ajenda hiyo inahamasisha umuhimu wa huduma bora za afya na maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa vijana balehe nchini. Kupitia ajenda hiyo, napenda kutoa wito kwa vijana balehe kutambua hali ya afya zao, hasa kupima magonjwa mbalimbali ikiwemo virusi vya ukimwi na magonjwa mengine na ya ngono, kwa kuwa yana athari kubwa katika ukuaji wao. Tukumbuke kuwa taifa ambalo jamii yake ina afya njema ndio watakaoweza kushiriki katika shughuli za uzalishaji na kuimarisha pato la taifa na kuweza kudumisha amani na umoja wa kitaifa. Katika kuhakikisha kuwa wananchi wanawezeshwa kiuchumi ili waweze kujiajiri na kujipatia kipato kupitia fursa zilizopo, serikali inafanya juhudi mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi, ikiwemo kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wafanya biashara ambao idadi kubwa ni vijana, ili kuwawezesha kuimarisha mitaji, kukuza biashara na kuongeza ushiriki wao katika shughuli za kiuchumi. Na hapa niseme, uwezeshaji huu unatekelezwa kwenye wizara hii kupitia benki ya NMB inayosimamia utoaji, usimamizi na urejeshaji wa mikopo yenye riba 7% tu. Na mikopo hii sio ya vikundi, ni ya mtu mmoja mmoja, mwanaume na mwanamke mwenye biashara yake ambayo imesajiliwa, biashara ndogo, kama wafano waendesha bodaboda, bajaji, hawa wachuzi wa vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali, washonaji, wasusi. Kama mimi hapa nimesuka mwenyewe, imependeza, ni msusi amenisuka, yuko kwenye kikundi chake cha ususi, anatakiwa afanyiwe usajili, apate kitambulisho cha mfanya biashara ndogo ndogo. Lakini wauza mboga mboga, mama lishe, baba lishe na wote wenye biashara ndogo ambayo pato lao kwa mwaka halizidi pato ghafi la milioni 4, hii programu inawahusu. Na hadi sasa tuna namba nzuri tu, wameshajisajili zaidi ya 100,000 na wameshapata mikopo. Hivyo nitumie jukwaa hili la leo kuweza kusema, wanaume mbona hawazingatiwi? Tunawazingatia. Serikali ya awamu ya 6 kipindi chake cha pili inawazingatia. Mbona ni vikundi tu, mimi hatuelewani mtaa mzima, niko peke yangu? Njoo ujisajili na biashara yako ndogo upate kitambulisho cha kidigitali. Kupitia mikopo hiyo, jumla ya wafanyabiashara ndogo ndogo 4870 wamenufaika na mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 9.9. Hivyo natoa rai kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kujitokeza na kusajiliwa kwenye mfumo wa usajili, mfumo wa kidigitali, Management Information System, Digital Management Information System, kupitia maafisa maendeleo ya jamii katika halmashauri zao. Na tayari nasema zaidi ya 100,000 wameshasajiliwa, na waliopata mikopo ni hao na fedha ni hizo, na zoezi linaendelea. Ndugu waandishi wa habari, serikali inaendelea kuratibu mfuko wa maendeleo ya wanawake, Women Development Fund, tunaitaga WDF kifupi, ambao hutoa mikopo kwa wanawake wajasiriamali, ambapo katika kipindi cha Julai hadi Novemba 2025 wanawake wajasiriamali 45 wamewezeshwa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 337.9. Hivyo natoa wito kwa wanawake wote wenye sifa kuchangamkia fursa hii kwa kuwasilisha maombi kwa maafisa maendeleo ya jamii waliopo katika halmashauri zao.
Hizi ni program zilizoko ndani ya wizara hii, lakini katika wizara zote ziko program mbalimbali. Na tuna baraza la uwezeshaji wananchi kiuchumi ambalo limesajili mifuko mbalimbali ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, inakaribia mifuko 100. Lakini taarifa hizi sasa zinakuwa bahati mbaya tukizitoa watu wengi hawafuatilii. Sasa tumekuja na huu utaratibu wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Na haya mazungumzo tunayoyafanya niliyoyasema awali kuhusu mila na tamaduni zetu na maendeleo. Tunaomba sasa wanaotusikiliza waje huko. Pale ndo mahali pa kuuliza na kupata majibu na kutoa maoni. Ukikaa mbali na majukwaa haya ya elimu ambayo yametayarishwa na serikali, wewe hakika utakaa mbali na taarifa za uwezeshaji. Matokeo yake tunakuwa na watu wanaofahamu hizi taarifa ni wale wanaofuatilia. Wanakuwa wanafahamu sekta hii inasemaje, sekta hii inasemaje, unakuta yeye ni mnufaika zaidi. Lakini mwingine yuko mbali na ufuatiliaji wa taarifa hizi za serikali tunazozitoa, hakika hawezi kunufaika. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki pamoja nanyi ndugu wanahabari, naomba mzipeleke taarifa hizi vizuri. Hatua ya kwanza ya mwanadamu kuweza kuendelea ni kutamani kuendelea. Hatua inayofuata ni kusikia. Kusikia na kuamini. Hatua inayofuata ni kukata shauri. Naanza kuchukua hatua zifuatazo. Hatua nyingine ukikwama ni kujua wapi ni ripoti, nani nimwambie, kwa nini mimi nimekwama. Mnyororo wa mawasiliano kati ya wananchi pamoja na serikali yao ndio unaosababisha mtu atoke pale alipokwama aweze kwenda mbele. Ndugu waandishi habari, kupitia sheria ya manunuzi ya umma, serikali imetoa fursa kwa makundi maalum kwa kuelekeza kuwa kila taasisi ya ununuzi wa umma itenge 30% ya bajeti yake ya ununuzi kwa makundi maalum ya vijana na wenye ulemavu, wanawake na wazee. Hapa napo tuna mafanikio mengi yanaonyesha wale waliojisajili rasmi kwenye mifumo inayohusu shughuli zao huwa wanaweza kupata hizi taarifa na kunufaika na hizi zabuni za manunuzi. Hawa ambao ni makundi maalum. Katika kufikia maendeleo jumuishi na endelevu kwa ustawi wa taifa letu, fikra na mitazamo chanya ni muhimu kwa mtu mmoja mmoja, vikundi na jamii kwa ujumla. Hivyo, wizara yangu inaendelea kuratibu program za mageuzi ya kifikra na mitazamo chanya kwa jamii, zinazolenga kutoa elimu na hamasa kwa jamii kuwa kitovu cha maendeleo. Hivyo nitumie fursa hii kuikumbusha jamii kuwa ni wajibu mwema kuwa wazalendo, kuzingatia maadili ya taifa letu, kulinda tunu za taifa, kufanya kazi kwa bidii na kulinda rasilimali za taifa na Watanzania wenzao wanaojishughulisha na uzalishaji. Nitoe wito kwa jamii kwa ujumla kushiriki katika shughuli za maendeleo, kutumia fursa za kiuchumi, kijamii, kiutamaduni, kisiasa zinazopatikana katika maeneo yao na kujishughulisha na shughuli halali za kiuchumi ili kujiongezea kipato. Na hii inaanza na kutamani, kufuatilia, kupata taarifa, kumiliki taarifa, kuchukua hatua. Na ukikwama hatua ujue nini ufanye ili uweze kukuamuliwa hapo ulipo. Inahitaji kusheheni taarifa wewe mwenyewe kama mwananchi. Bahati mbaya katika kufanya kazi kwangu kuna wananchi wengi hawana taarifa kwa sababu hawafuatilii. Lakini hizo taarifa sio kwamba hawana kabisa, wana taarifa zingine za vipaumbele vyao, lakini hawana taarifa za vipaumbele vya maendeleo. Hivyo jamani, naomba tupeleke ujumbe kwamba taarifa za vipaumbele vya maendeleo vinavyotolewa na serikali iwe ni wajibu wa kwanza kuzifikia, na tunazitoa katika njia zote za kisasa za kidigitali, taarifa za habari pamoja na mikutano na maelekezo mengi. Ndugu waandishi wa habari, amani ni msingi wa maendeleo na ustawi wa jamii. Hivyo kukosekana kwa amani kunasababisha athari hasi kwa makundi maalum yakiwemo wazee, wanawake na watoto. Athari hizo ni pamoja na kupotea na uharibifu wa mali na makazi, kuongezeka kwa watu wanaopata ulemavu, kutokea kwa vifo na magonjwa ya mlipuko, kuongezeka kwa vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, kuongezeka kwa msongo wa mawazo na kiwewe, na kukosekana kwa huduma muhimu za kijamii kama vile huduma za afya, maji safi na salama, usafiri, umeme na chakula. Hivyo hima tudumishe tunu za amani kwenye jamii yetu kama msingi wa maendeleo na ustawi wetu. Kwa kumalizia, napenda kuwafahamisha wananchi wote kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuwawezesha makundi maalum kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na kisiasa, pamoja na kupambana na vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto,
Ushirikiano wa karibu kati ya serikali, vyombo vya habari na jamii kwa ujumla ni nguzo muhimu katika kufanikisha azma ya kujenga taifa lenye usawa, amani, maendeleo endelevu na jumuishi. Naomba pia niwajulishe kwamba katika kuhakikisha tunakwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais katika awamu ya 6 kipindi hiki cha pili, ndani ya wizara wangu tumekubaliana watumishi wote na viongozi wote kwamba tutakwenda kufikisha huduma za wizara hii kwa kasi zaidi, karibu zaidi na wananchi, kama tulivyosema awali, kifupi kaza kazawa. Maana yake ni kwa vyovyote vile katika utoaji wetu huduma ni lazima ziwe za msingi wa kasi zaidi, karibu zaidi na wananchi. Napenda kuwahamasisha wananchi kuendelea kutumia kituo cha huduma kwa wateja, call center mahususi tumekianzisha ili tufikiwe. Na kituo hiki lengo lake ni kutoa taarifa na kupata ufafanuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu huduma zinazotolewa na wizara, na namba zake ziko 5 za kituo hicho. Naomba mzirekodi vizuri ziwafikie wananchi, sio kupiga tu, wanatuma na ujumbe, wanaacha na ushahidi wanabaki nao. Wakija rufaa kwa waziri wanasema na ujumbe nilituma mimi sijajibiwa. Naanza 0766 400 168. Ya pili 0734 986503. Namba ya tatu 0769 608130. Namba inayofuata ya 4 026 21 60250. Na namba yenye WhatsApp simu janja 0774 112 233. Nimepiga hawapokei, labda simu zimekuwa nyingi, mwaga ujumbe, watakupigia, watajibu. Nina na picha za ushahidi mimi hapa, mambo yangu hata sielewi, wewe weka pale kwenye namba, watakufikia. Kwa sababu tumeungana sasa kutoka kwenye kituo hiki na maafisa wetu wa mikoa na wilaya mpaka kwenye kata, tutakufikia kaza kazawa, kasi zaidi, karibu zaidi na wananchi.